Mungu ambalo tumepewa ni kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ni ile ya 21 na mstari ni ule wa 15 hadi ule wa 17. Yohana Mtakatifu sura ile ya 21 na mstari ni ule wa 15 hadi ule wa 17, na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana-kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote. Wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Amini. Na hili ndilo neno la Bwana. Tafadhali tuketi. Bwana Yesu amefufuka. Wapendwa, habari za kufufuka kwa Yesu zilikuwa ni habari njema kwa wengine, lakini kwa wengine hazikuwa njema, maana wale waliomtesa, waliofanya ile kazi wakifikiri kwamba ndio mwisho wa habari ya Yesu, kwao ilikuwa ni shida, na kwa wengine ilikuwa ni raha, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hakika kazi ile itaendelea. Baada ya Yesu kufufuka, aliwatokea wanafunzi wake kando ya ziwa Tiberia katika mkoa ule wa Galilaya ambako Yesu mara nyingi alifanya huduma zake. Akawatia moyo kuhusu utumishi wao. Lakini wapendwa, kazi hii ya kueneza habari ya Injili mara nyingi haihitaji nguvu za kimwili tu, inahitaji zaidi nguvu za kiroho. Na ndio maana Yesu aliwatokea pale kuwatia nguvu, kuwatia moyo, maana tayari wale wanafunzi walifika mahali wameshatawanyika, kila mmoja yuko kivyake, kila mmoja anafanya cha kwake. Yaani ni kama wamerudi nyuma, wanaendelea na kazi zao. Lakini mwanzoni, kabla Yesu hajateswa, walikuwa wanatembea naye, walikuwa wanasikiliza anavyofundisha. Lakini baada ya kifo kile cha kuteswa msalabani, basi wakawa sasa kila mmoja ni kama ameamua kurudi kwenye kazi yake. Na hawa sasa wanafunzi hawa walikuwa kwenye eneo la kazi yao, maana hawa walikuwa ni wavuvi. Wakawa sasa wako kwenye eneo la uvuvi. Yesu akawatokea pale. Yesu alipowatokea pale, ndipo akawa anazungumza na wao. Na alipokuwa anazungumza na wao, wengine hawakumtambua kwa haraka. Ilibidi Yesu afanye tendo la kiimani, kula chakula nao. Na baada ya hapo walipokuwa wanakula, ndipo wakatambua kwamba wako na Yesu.
Na ndipo sasa kwenye neno hili la leo sasa Yesu anazungumza na Petro. Lakini ni kwamba kwa kuwa kazi hii haihitaji nguvu tu za kimwili, inahitaji zaidi nguvu za kiroho. Lazima upendo wa Kristo utawale mitume. Bila kutawaliwa na upendo hawa mitume, maana yake ni kwamba wataifanya ile kazi bure. Kitu ambacho kinatufundisha na sisi wa leo kwamba ikiwa ndani yetu hatuna upendo, kazi ya injili tutaifanya ya bure, tutaifanya ya maigizo. Lakini hata kama ni kuimba kwetu itakuwa ni bure kama hatupendani sisi kwa sisi, kama simpendi mhitaji yeyote, maana yake ni kwamba ile kazi itakuwa ni ya bure. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana hapa tangu mwanzo Yesu yeye alimtambua Petro alivyokuwa. Maana Petro alionekana kuwa mtu wa bidii. Alionekana mtu wa bidii katika kufanya mambo. Alikuwa mwenye ujasiri na aliyekuwa na maamuzi ya kufanya mambo kwa haraka au kwa upesi. Yesu alimtambua hivyo. Na ndio maana mara nyingi alikuwa anakuwa karibu na Petro. Lakini pia huyu Petro alikuwa ni mwanafunzi ambaye yuko Bennett na Yesu. Kama Yesu anaenda kwenye kuomba, Yesu anamchukua Petro na ndugu zake Yohana na Yakobo. Lakini huyu Petro alikuwa mara nyingi yuko mbele zaidi. Alikuwa anapendwa sana na Yesu, alikuwa anakuwa karibu na Yesu kulingana na hali yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamuona kwa namna ambayo anajua kabisa ndani ya Petro kuna kitu cha tofauti alichonacho. Pamoja na kwamba Petro alikuwa na kiherehere. Alikuwa mara nyingi kila kitu anakuwa ndio wa kwanza. Ni maswali yakiulizwa ndio wa kwanza kujibu. Japo katika mitume wale wote 12 alikuwa anaonekana kama kiongozi. Kwa hiyo hata akijibu swali anaonekana kwamba amejibu kwa niaba ya wengine wote. Hata Yesu alipouliza kwamba watu wananisemaje? Watu wananisema vipi huko mnavyosikia? Wengine walijibu tofauti, lakini Petro kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu alijibu kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Maana baada ya kumwambia sasa kama watu wengine wanasema hivyo, ninyi nilio na ninyi mnasemaje? Kila mmoja alijibu kwa namna yake, lakini Petro peke yake kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu alijibu lile ambalo hakika ndiyo jawabu sahihi, kwamba Yesu, wewe ndiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo wakati mwingine kwa habari ya haraka zake alikuwa anakemewa na Yesu. Hata wakati alipomkata yule aliyekuwa kwenye harakati za mateso, alivyokata sikio la yule mtumwa, akaambia usifanye hivyo. Yesu alimkemea. Ninachojifunza kwa Petro ni kwamba hakuwa na moyo mgumu hata wakati alipokuwa anakemewa. Wakati wote alipokuwa anakemewa na Yesu hakuwa mgumu wa kushuka. Alikuwa mnyenyekevu wa kushuka. Sasa unakuta kwamba kwa sababu ya haraka zake hizo, mara nyingine ilimgharimu kutofanya mambo sawa sawa na Yesu anavyotaka. Maana wakati mwingine pia alikuwa anasema kwamba mimi niko tayari kwenda na wewe hata kufa. Lakini ule ujasiri aliokuwa nao ilifikia mahali aliuachia. Yesu alijua kwamba Petro alikuwa na nguvu moyoni. Alikuwa na nguvu moyoni ili ajifunze kutokana na mambo hayo na atokee kuwa mtu mwenye nguvu zaidi mwishoni katika huduma ambayo Yesu alitarajia kabisa kwamba atawaachia. Kwa hiyo kumpenda Yesu ni jambo la msingi kwa kila mtu anayependa kumtumikia Mungu. Kama unapenda kumtumikia Mungu kwa dhati ya moyoni,
kinachotakiwa umpende kwanza. Umpende huyo unayetaka kumtumikia. Maana kama mtu humpendi, jamani, utamtumikia kweli? Zaidi ya hapo utatumika tu kwamba kwa aibu ya watu, kwamba wasitambue tu kwamba humpendi. Si ndio? Utatumika tu kwamba ekadu nshete tu katofauti na wangu. Lakini moyoni hufanyeje? Humpendi. Sasa hapa tunafundishwa kwamba mtu anayetaka kumtumikia Mungu anatakiwa awe na upendo. Anatakiwa awe na upendo. Pasipo upendo huo huwezi kufanya lolote ambalo lafaa mbele ya watu, lakini hata mbele ya watu ya Mungu huwezi kuonanisha kwamba kuna kitu ambacho nakifanya kinachoweza kumpa Mungu utukufu. Zaidi ya hapo, nitatumika bure, utatumika bure. Utaonekana unatumika, lakini ni kama kile kitu unachokitumikia hakina faida kwako. Na hapa Yesu anachotufundisha ni kwamba hapendi tutumike kwa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi tutumike kwa hasara. Hapendi ukae kwenye uimbaji kwa hasara. Hapendi ukae kwenye uzee wa kanisa kwa hasara. Hapendi utumike kwa chochote kwa hasara. Na ndio maana hapa anasisitiza kwamba mtu akitaka kumtumikia Mungu, hakika ajihakikishe kwamba ana upendo. Na upendo huo anaozungumzia hapa ni kwamba, wapendwa, kumpenda Mungu kunatakiwa ujikane nafsi yako. Ujikane wewe mwenyewe. Bila kujikana mwenyewe utafikia mahali utaachia ngazi. Mungu atusaidie sana. Hapa kwa sababu ya jambo hilo, Yesu alikuja na swali kwa Petro akimuuliza akisema, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda? Wewe wanipenda kuliko hawa? Hiyo ni mara ya kwanza anamuuliza. Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Wewe wajua kuwa wewe nakupenda. Lakini Yesu bado akaendelea akamwambia, lisha kondoo wangu. Lakini akaja tena mara ya pili kumuuliza, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Hiyo ni mara ya ngapi? Ya pili. Naomba usikilize vizuri kwa makini. Akaja tena mara ya tatu anamuuliza swali hilo hilo. Anamuuliza akamwambia, hii mara ya pili alimwambia chunga kondoo wangu. Mara ya tatu Simoni akaulizwa kwamba, Simoni wa Yohana, wanipenda? Hapa Petro akaingiwa na mashaka, akaingiwa na huzuni. Kwa nini naulizwa mara tatu jambo hili moja? Jambo moja tu naulizwa. Akafika Petro sasa alishikwa na huzuni kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, wanipenda? Jibu la Petro akamwambia, pamoja na huzuni iliyompata, Bwana, wewe wajua yote. Wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Hapa swali la kujiuliza, kwa nini Yesu alimuuliza Petro mara tatu? Kwa nini? Unafikiri kwa nini Yesu alimuuliza mara tatu? Halafu swali ni hili, wanipenda? Wanipenda kwa nini? Hebu tutafakari wote hapa tupate majibu. Mimi natamani nishirikiane na ninyi tuelewane hapa. Hivi kwa nini alimwambia mara tatu? Naomba tuwe darasani kidogo. Maana hili neno sio geni kwako. Inawezekana umelisoma, unalielewa. Sasa natamani tuingie darasani kidogo. Kwamba kwa nini Yesu alimwambia mara tatu? Na jambo ni moja tu, wanipenda. Kwa nini mara tatu Petro anaulizwa?
Na huyu Petro alikuwa si wanatembea na Yesu. Yesu si alikuwa anajua kwamba huyu mtu kwa kuwa ananifuata si ananipenda. Lakini hapa, kwa nini hapa baada ya kufufuka anamuuliza hivyo mara 3? Kwa nini? Hebu tutafakari hapo tuelewane vizuri. Wana Uamsho niambieni, mwinjilisti usijibu. Wana Uamsho niambieni hapa. Kwa nini? Alikuwa amemkana kwanza. Huyu anajibu kwamba alikuwa amemkana Yesu mara ngapi? Mara 3. Alimkana, aliambiwa kabisa utanikana mara hizi mara 3. Alimkana Yesu kwanza. Mwingine? Yeye anasema kwa sababu hakulisha kondoo. Mwingine? Karibu. Bwana Yesu alikuwa anaandaa Petro kwa ajili ya kazi sasa ya utume, maana alikuwa anakaribia kabisa sasa kuondoka. Kwa hiyo alikuwa anamtayarisha Petro kwa ajili ya kulisha kondoo, kundi ambalo Bwana Yesu ataliacha. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kukataa majibu yote. Majibu yote yanaweza kawa sahihi kulingana na namna mtu anapata ufunuo. Mimi nimejifunza hapa kwamba Petro kwanza ni mwanafunzi au mtume ambaye alipendwa na Bwana Yesu sana. Hicho ni cha kwanza. Lakini pia hata hayo yaliyozungumzwa sio kwamba hayako pembeni. Katika orodha ya wanafunzi wa Bwana Yesu, Petro alikuwa ni wa kwanza. Alitambulikana hivyo kwamba alikuwa ni wa kwanza kati ya wanafunzi wa Bwana Yesu. Jambo lingine ni kwamba Yesu alimwambia Petro atalijenga kanisa lake lisiloweza kushindwa. Alimwambia wewe utaitwa Kefa. Ukisoma katika Mathayo ile 16:13 hadi 18, Yesu alimwambia kwamba juu yako nitalijenga nini? Kanisa. Lakini jambo la 3 ambalo naliona hapa, wakati wa Yesu wa kukamatwa na kuteswa kama mmoja wapo alivyojibu, ni kwamba Petro alimkana Yesu hadharani. Alimkana Yesu wapi? Hadharani. Sio kwamba alimkana kificho ficho. Alimkana Yesu kwamba tena huyo mtu simtambui. Sasa kile kitendo cha kumkana Yesu hadharani, Yesu na yeye anamuuliza hadharani kwa wenzake, ili kwamba Yesu apate uhakika kwamba hivi huyu bwana kweli niko pamoja naye bado. Bwana Yesu asifiwe sana.